Elekei turugamena iguru. Tuete muhesh. Tusimame tuna migu yetu tafadhali. Na tuadwe na maguta magai. Turenda maguta, turenda maguta. Maguta magai ne moigu turenda. Turenda maguta. Eti turenda maguta. Maguta magai ne moigu. Yeni turenda maguta. Maya. Kamata. Ogedie bugyo tai na maguta. Muhesh kamau. MC geithia bau geithia. Ethie. Mutongoni. Ni waru taira mwega muno nyambe guregeya kurathime. Okay, kanitha. Na ario the moke that a car wash nyambe mutambure muno. Ari angi maumite Embakasi Central. Nyambe ndimucokeria ngatho itanathie muno nyambe njuge ritwa riakwa njitagwo Jeremiah the Mendu kana Mofaya MCA wa Kayole Central Ward aria tukoragwo na inoro kwa muturu wa muiru ni mamuiguaga nikuri andu athugunui kwanza nyambe ndimucokeria ngatho muno ritwa riri ndariguire tene muno na mumemerekia umwe urathire na ngwiciria nioe guku muno niwe ndaiguire akigweta kiugo thugunui profesa ni muramuiguaga ngai amuige handu wega kuu rierainĩ ucio niwe ndaiguire ritwa ria guku na bado ni ndona ni kundu kwega muno tondu nginya barabara ndiaguaga ni kuri barabara ndiaguaga ni kundu ngikora irio na ni ndona kwina irio na andu aruru wega biu ngai amurathime na athi na mbere na kumutindika na ndeto iyo na bado nie ngai niwe undongoragia na njira ciothe koguo ni ndimwendete na tucokerie ngai ucio ngatho makiria muno tondu gutire mundu ungikinyire guku kana uhotire gukinya umuthi ni undu wa kwenda gwake niguo ni ti wendo wa ngai tondu ni aingi muno mekwendaga gukira no matinoke we nduri kindu uhete ngai no wendi wake wa gutuma ukorwo wiha wihau ngoria githwaĩri rĩu nĩguo wacha niende kwa ruga ya kitaifa kama vile mmesikia mimi ni MCA wa Kayole Central kwa hivyo mimi niko upande wa serikali sitaongea sana nitarajia na kitu kidogo na kabla ya hiyo nimekuja na bibi yangu asimame tu afanye hivi mpigeni makofi tafadhali kwa heshima nirubi nikuje kwa rabirabi zangu kwanza nitaje maneno ya Kamau vidole sita. Kamau tunamuitaga vidole sita. Na kama katika boma yetu kama iko mtu amefanya kitu ya maana ni Kamau. Amekaa na huyu kasini yangu Jane. Karibu sijui miaka tano akiwa ajisikii mzuri. Alikuwa amelazwa hapa Nakuru ndiye akamtoa hapa na yeye usiku na mchana yeye ndiye alikuwa anashughulika na yeye. Akamtoa hapa akampeleka Kenyatta. Ni yeye tu. Na Kamau sio huyu tu. Katika South mahali anakuanga. Hiyo ward ya South. Mahali alikuwa amegombania. Kamau na sio South peke yake anashirikiananga sana. Na ndio sababu wale wa Nairobi mumeona ameletwa kabisa hapa. Kama chairman wa hiyo ukawosh wa Karigo tunamwitaga wa Karigo huyu naye kwanza nimpongeze sana sababu katika hiyo area yetu ya Embakasi Central hakuna kikundi ambacho kinashirikiana vizuri sana na kusaidiana ati inaweza itwa namba 2 hiyo ni kama itwe namba 1 na mmeona hapa kwanza kama familia tuwashukuru sana mmefanya kitu ya maana sana na mmeshikilia wengi nikuje niseme mimi napeana rabirabi zangu nikisema kwa niaba ya Kayole Central mahali mimi na mhudumu wa wananchi tumepeana rabirabi zangu hata kama mimi ni wa familia sababu huyu ni kasini yangu tukiwa watoto wadogo huko tulijuana na pia huyu mumeona amesimama hapa amesema ametoka Busia huyu ndio mkubwa yangu mimi ndio ametoka nikatoka huyu sasa na
nikimalizia kabisa, hata kama sio kabisa, nitataja mambo ya kiserikali kidogo. Kama vidole sita ako na nyota ama aina ako bwana, wale wa mpaka Central kama South yako na nyota ama ana ako nayo. Unajua mimi nilichaguliwa 2017 na nikachaguliwa tena, nilikuwa nimechaguliwa na Jubilee na nikarudi nikachaguliwa 2022 na UDA. Si mimi niko na nyota pia, na Mungu atajua hiyo ingine, si ndio? Kama MC ulikuwa unaniita MP, mimi sio MP. Nido yake ono huo. Hali ya turazi, 2027. Nada. MP yetu ni Meja Dong. Na yeye ni MP baka 2027. Na tunaendelea vizuri. Tutafanyia nyinyi kazi, si ndio? Nikuje kwa national politics. Sisi tulichagua William Ruto na Rigiji, si ndio? Na tulienda kwa debe ukweli usemwe, si ndio? Tuliwachagua kwa debe. Na tuliomba Mungu. Tulienda kwa kanisa tukasema, Mungu tumekuomba, utuchagulie, utupatie huyu. Na wakiwa na huyu ameshirikiana, si ndio? Na saa hii hatuwezi kutoa Mungu makosa tuweze kusema sijui nini. Sisi tunasema ya kwamba tunataka amani katika nchi. 2027 si itakuja? Tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Ikifika hapo jaji yeye hujafanya kitu. Tukifika 2027, lakini tusichome nchi yetu, tusichome. Tunataka ama wale wako ile hii wanajua kile mimi nasema, si ndio? Ati unaamka asubuhi unastukia ndio hiyo nyumba yangu, ndio hiyo kwa mto, ndio hiyo wapi na wapi. Hatutaki hiyo mane. Tunataka tuendelee na amani mpaka pale. Siku hiyo ikifika, wewe ukitaka mali utataka kuweka uwe, si ndio? Si ukweli usemwe? Kukitokea fujo saa hii, mtoto yako utapeleka shule? Wewe mwenyewe ungekuja mali tuko saa hii? Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunataka Kenya, na tusonge mbele. Hata mkisikia tuko inaitwa broad based. Ni sawa. Haina shida, si wote ni wa Kenya. Na tusonge mbele, si ndio? Kwa hivyo mimi naona sasa kulingana na vile maneno iko, hakuna kitu kizuri kama kushirikiana vile tunaona tukiwa sisi, hata tukiwa hapa kama jamii tunafurahi. Tumekuja baka na aniko zangu wawili, nataka wasimame. Hata kama mmoja ameongea, simame tu tafadhali. Simunaona hiyo roho ya kukuja baka hapa? Ni kweli. Huyu mmoja ametoka Heni. Mnasikiaga Heni? Hata nafikiri yeye ndio ametuma nichelewe kidogo nikikuja na yeye. Na yeye ndio ametoka mama yangu alitoka na yeye akafuata. Na huyu mwingine nafikiri ndio wa mwisho wa pili kutoka mwi kwa boma hiyo yetu ya Muhoro. Kwa hivyo tuwapigie makofi kidogo tafadhalini. Hiyo ni kujitolea, na ndio ametushirikia, wametushika kabisa. Hawa watoto wengine mmeona tunaiba nao hapa. Ni wa anti yangu. Naye alienda huko Rift Valley. Msiulize kwa nini tunaiba wimbo ya Kiruya hapa. Si ndio mzuri kuongeana hivyo? Kwambia nanga ukweli. Kwa hivyo watu wa Dhogonoi, Mungu awabariki sana. Nimeona hata barabara zenu sio baya vile nilikuwa nafikiria. Naona mvua iko. Aendelee kuwabariki kabisa. Na wale nao tumetoka Nairobi, Mungu awabariki sana. Na upendo wenu umetufutia sisi kama jamii. Asandini sana. Na mtu alitoa kitu kake akasaidia sisi hapa. Hata kama iko msemo mrudishaji shukrani atakuja hapa, tunasema abarikiwe. Wahubiri, mubarikiwe sana. Sababu mimi najua hata neno ile mtatupea hapa itatubariki. Asantini sana, na Mungu awabariki na Mungu asaidie. Asantini.